watu wako. We having drinks on board. The Friday, the weekend, na mazee na ugali ya mwari, nifunge baklava. We did this home delivery party people. In case you don't know, till number mazee yako order is mavitu ni 502849. Tapoe na pita kuchini ya screen. Na ikibama sana, unakipigia simu for free deliveries at home at 0702941181. Either Peter Krepta. So fanya vini unafanyaga.